So adakta, inabidi ujipange na panya za Mombasa, kwani ni marafiki na paka. Wanalawali wakiita na kaka. Mtego wako kama ni sumu, basi panya ashajua kunywa maji. Mtego wa kitabu, panya hasomi. Sasa mtego huu utashika nani? Hivyo basi, mtego ni wa samaki. Samaki aliyekaangwa akaiva. Kipande cha samaki kinawekwa juu ya kibakuli kidogo, kisha chatiwa juu ya ndoo iliyojaa maji. Pindi ambapo panya atafikia hiyo samaki, kwisha maneno. Hapo ndipo atajua kuogelea hadi siku atapatikana.